mimi choka stori zako. Bana, kila siku umechoka umechoka. Sasa mimi ngoja nimwambie nani. Ola ichanganya. Ah. Hapo ndio kuja mishavu. Uko uko kale dada yako bonge hiyo. Ukiongea huko. Mbona kaniongea? Ah, yana ukiongea. Sasa umeniongea jamani. Ah ah. Kadiwe uvoka uvoka hiyo vinyole yako. Alafu unaongea kale dada yako kubwa. Sikese mie. Bana mimi umeanza niondoka. Kwa hiyo mimi sasa nataka niingie zangu hivi pia nishuke zangu. Ah we. Twende huko. Tunaenda huko chapo. Ah ah. Mimi na niingie huko bwana. Nisindikize mpaka hivi mimi nachukua nani? Bwana kibibi bwana nini lakini mimi simekwambia naingia hapo tu mara moja tu au kunaenda na wewe. Wewe utaki kuonyesha kama ndio ubavu eh? Utaki kuonyesha ubavu wangu. Ah mimi ndio nishakwambia wewe tukate huko. Huko spiti huko kipindo kwa nini umbavu atazungua yule. Basi kama wewe utaki kupita huko. Jana jana yule ndo kapigwa hivi. Sasa atanizungua. Ndio maana nakwambia tupite hivi. Bwana mimi huko siendi. Eh? Siendi bwana mimi nataka niondoke huko wafanya mpango. Kwa tunaachana hapo. Hapo tunaachana fanya mpango tu niondoke. Basi poa mimi nikifika nitakucheki. Nikifika tu pale kama mamake sendu kaa sana mcheki tu abeli pale. Nikifika pale nitaongea naye basi fresh. Fanya mpango. Sasa vipi mimi naondoka? Wewe naongea umalize basi. Subiri. Vipi kufikiria sasa kuna kusaruni? Sauni. Sio jua kama tunataka kibana nywele zangu. Bado ziko sawa kabisa. Bwana mungu jela uone kama zimenani zimefumuka fumuka inabidi niende saluni. Wanaume tumeumbwa. Mateso, haya mateso bila chuki. Hey, na gara nyewe juu sijabeba. Mama, nikumbuka kubeba simu na sijabeba. Ndio hiyo lenye. Sasa unataka kutengeneza nywele tu. Sasa inatosha nini? Unaenda kufungua nywele, unaenda kusuka nywele, unaenda kulipea nywele. Unaenda kulipea? Ah. Sasa mtu umesuka kwa gharama kubwa ufuata kwa zote. Ndio ni lakini kama hivi la ndugu kama hii inatosha nini sasa? Wewe unasema la ndogo hiyo? La ndogo. Hela kubwa ikoje? Hela kubwa ikoje? Ah, wewe usinilegeze sauti ela kubwa ikoje? Ela kubwa ikoje? Eh, jamani. Yaani wewe unaenda kusema ela ndogo, unajua mtu anavyoipata? Wewe unajua mtu anafanya kazi gani? Wewe unajua mimi nafanya kazi gani? Au unaona mimi natoa watu? Au unaona mimi siumii wala nini? Jamani. Mimi naumia kichwa, mimi naumia kichwa, mimi nahangaika, unajua kazi ninazofanya. Mimi nateseka. Wewe vipi bwana? Unaona hela zinatoka tu kwa mwenye unaona kama gari la mshahara. Unaona kama unanchuna, si ndio? Wewe vipi? Mimi nafanya fair tu. Yaani mimi nafanya fair. Wewe si yake sawa? Si yake sawa. Wewe lini umenipa hela? Lini umenipa hela? Wewe sio kununulia hata boxer. Ndio hata mambo ya kibwegebwege hapa. Kama akisawa mimi tulie nyumbani. Mimi sio kama siwezi kupika ujue. Mimi naweza kalangiza vile vile, kosha vyombo najua. Nenda hata unikatafute hela afu uone kama sijatoa madikodiko hapa. Wewe kugea hela hii unasema hii la 5. Huyu hapa Falujoni. Wewe Falujoni unasema unaita mambo ya kibwege hapa. Falujoni unaenda kumzingua hapa. Nitaenda kumwambia tu nini? Utalipa. Nani alipe? Nani alipe? Wewe vipi? Ya nini wewe? Hela ndogo itakutosha? Hela ndogo itakutosha? Wewe usiletea baiza kijingajinga hapa. Yaani mtu anaanza kutafuta hela ili mtu ukae ule vizuri upendeze unaenda hela ndogo. Wewe hela kubwa ushakuiona hapa. Ushaiwe kubeba hela kubwa mgongoni wewe. Hamna hela kubwa wala ndogo, zote hela hapa. Wewe uwezi kutumia hii. Yaishe nini? Yaishe kwanza ushankela. Alafu mimi muda mrefu niko nakuangalia wewe, mbona tamaa wewe? Wewe mazingira unaleta ya tamaa sasa, sikiliza. Mimi sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sitaki. Yaani hapa tunachokifanya funika kome mwanalamu apite. Pita hivi kila mtu namsini. Tusijuane, usishangae kwa staili hiyo. Sio unaniita mume ili mradi unilegeze sauti hapa. Wewe haya maisha magumu, kila mtu anaishi kwa staili yake kweli. Hela ndogo? Wewe hela ndogo unaijua? Unaita mambo ya kishenzi hapa. Wewe mtu anatafuta, wewe unaenda kuleta mambo ya kipuzu unakuja kusema hela ndogo. Sasa sikiliza, nenda kwa watafuta atakayekupa hela kubwa. Bwege kweli wewe, maisha magumu, unaenda kuleta mambo yako ya kibwegebwege hapa. Puuzi sana. Jamani, yani sema ukimsia swala la hela ndogo tu umeachika.